Yes, welcome to my channel. Leo tunafunza njia ya kuweka kitu inaitwa submeter. Na ndio tunaendelea with fellow engineer hapa. Hii gorofa watu walikuwa natumia mita moja. Sasa tunataka kuweka kitu inaitwa submeter. Kila mtu akuwa anatumia mita yake. Lakini submeter haifungi kama ile, haifungi kama mita ambayo inatoka kwa power company. Kwa my previous video nilikuwa nimeonyesha vile tunafunga submeter.